Habari za wakati huu na karibu tena kwenye channel yetu ya Swahili Computer Learning Center. Katika video hii tutakwenda kuangalia namna ya kufanya kompyuta yako iweze kusoma kwa niaba yako. Hivyo ili kuweza kufanya hivyo utakwenda kwenye file au document ambayo unataka kuisoma au kompyuta ikusomee, then uta right click na uta open with Microsoft Edge kama unavyoweza kuona hapa. Hivyo baada ya kufungua hiyo document kwa kutumia Microsoft Edge, baada ya hapo itaweza kufunguka kama unavyoweza kuona hapa, lakini pia baada ya hapo utakwenda kwenye sehemu iliyoandikwa read aloud. Kwa hiyo uta click hapo kwenye read aloud na baada ya hapo kompyuta yako itaanza kusomea. Cloud computing. Abstract, we propose an approach to provide the cryptography key management system (CKMS) as a trusted security services in cloud computing based on the trusted platform module TPM/VTM. Na pia katika hii Microsoft Edge unaweza kuongeza speed ya msomaji, unaweza kubadilisha msomaji, unaweza kuweka accent tofauti za msomaji kutegemeana na namna ambavyo unapenda, kama unavyoweza kujionea hapa katika hii options ambazo zipo hapa. Kwa hivyo hii ni namna rahisi kabisa ya kuifanya kompyuta yako iweze kusomea, na hii ni nzuri kwa wale ambao wanapenda kusoma vitabu au academic papers. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Swahili Computer Learning Center. See you next time. Cloud computing, security as a services, cryptographic key management system, trusted platform. Customers. Index terms: cloud computing, security as a services, cryptographic key management system, trusted platform.